Grace, unanipenda? Kama BFF. Bosco! Bosco! Yangu! Bado? Nywele yangu! Na Bivos. Yo. Na Matesh. Vini. Yo. Nataka kujua hivi. Mbona Olive utaonesha kwake na uje utaonesha kwetu? Kwako. Kwani wewe ni bibi yangu? I'm going to go to the house. Inakaa huku MMU amepata umepata. Inaonanga kondo ama ndo mara ya kwanza? Mwana yubweki? Hii ndio point kwa kwa chef ya humbo ya mbwa kalibiti. Mbona hizi uangalia hivi? Hata sitaki kwenda. Wazungu wamepatana na Afrika. Kati dogi ubwekaje? Mungu ana mbona fana kushinda hiyo. Lakini sasa ngiachiliwe ingefanya nini? Apart from kunusia. Yendo kwa shamba kwa nani? Mbona pesa ya mboga? Mbona unateseka na niko hapa? Tiririring. Batembe wacha kuwaita. Cheki venye imeachana. Kama mtu akiumwa na tumbo utajua nini ndio kisa kimefanya. Kama kuku ina tukikula kuku. Mbona mnakula hivi? Mbona lakini mnapitia imesha ngumu hivi? Kwanza mboga ya githeri imekaangwa. Mzee. Mimi ni mnama kupika. Mboga ya githeri. Big boss. Kideri na ilikuwa damu. Oh, ni mimi. Najua utakuamsha katika asubuhi. Jana tani ni birthday yako. Si ni kesho. Matembe, please don't. Birthday yako inakaa, lakini si kesho. Leo ni Thursday. Thursday date 23. Birthday yako iko Feb date 6. So saizi, Matembe, hii ni rehearsal za kumwagilia maji. Haita zetu kukumbiza. Ni rehearsals tu. But si sasa. Unajua unanibaia mzinga, upendo usipende. Kama unanisima na maji. Ni kuzina kabisa. Happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday. Ya gre. Maga. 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 Maga